saya. Leo. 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 Hayah Syria Motrap. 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 Usawi. Uganda. Mancini. Nominati. Syria Motrap. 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 Yeah.
Walimufuga, walimufuga ama ulifanya nini? Alinunua kituko. Alinunua kituko mana pao? Eh. Ule siakako. Na nina itoka huko. Eh. Inaandana kwa mulima. Eh. Inainua hiyo kitu. Eh. Inainua. Eh. Inaunua huko. Eh. Nasema. Eh. Usimbariki. Usimbariki. Inua hiyo kitu alinunua huko kwa mana pao. Eh. Nasema. Kwa hivyo ni mshukaji. Unajua? Eh. Eh. Ulitubana? Eh. Kwa mchungaji mwingine. Eh. Ana tukifunga. Eh. Usiku. Eh. Kaona tukamfunga. Eh. Na pesa yake iko pale. Eh. Lakini naye mtumishi. Eh. Akamwambia pia ameona. Eh. Lakini anaweza kukuza kumfungua. Eh. Yeye anang'ang'ana na pesa tuwachukue. Eh. Lakini si kumfungua. Eh. Lakini eh. Achukua hiyo pesa. Eh. Hata yeye ataisha kama. Sasa mimi mshukaji umefika. Ataisha. Umefuka nini na nini kwa hiyo? Mimi. Eh. Huyu sasa ni mshukaji. Usimshauri. Eh. Usimshauri. Huyu mshukaji. Eh. Amefuka huyu. Eh. Wewe sasa umefuka nini na nini? Wewe mshukaji wa kipo. Unajua? Eh. Wakati yako anaenda kanisani. Eh. Alikuwa babali jua sana. Eh. Lakini alikuja nikaona hiyo kitu. Eh. Kile nikajua uzuri kitu wewe. Eh. Na baba yake akaanza kwao. Eh. Akamuuliza. Eh. Mbona wakati uko unaenda kanisani ulikuwa umebarikiwa? Eh. Kwa nini unaenda kwa hukumu gani huyu wako mimi sikuelewi? Eh. Unaenda ukaishi. Eh. Ukaisha na kuku na wewe. Unalikomana pesa. Eh. Ukikuja kushoto na rodi au. Wewe shemeka, wewe ni shii. Uko mateka utoke hapo. Sio umefuka nini na nini? Ushikaji. Umefuka nini hapo? Nini? Eh. Tulimdanganya aushe shamba. Ulimdanganya aushe shamba. Pea fungu la kumi. Akatoa fungu la kumi. Eh. Ikafuga mashamba yake yote. Ukafanya nini? Ikafuga mashamba. Ukafuga mashamba yake yote. Eh. Eh. Wewe kuja hapa. Wewe kuja jana. Wewe kuja hapa. Kaa hapa. Hapa mtu asitoke. Kaa hapo chini tulia hapo. Tulia hapo vizuri tu. Tulia hapo. Tulia hapo vizuri. Mashamba umefuga. Nini kina unafika yake? Watoto. Watoto. Eh. Eh. Wasichukuliwe. Wasichukuliwe. Ni hapa. Eh. Wasichukuliwe. Eh. Mimi nikaambiwa hiyo siri. Eh. Na kwao. Eh. Nikafuga. Ukamfuga ni asichukuliwe. Eh. Eh. Lakini usiku ulifungua. Eh. Kasema huyo mtoto alisikia eti. Eh. Eh. Sasa sikiliza hapa. Sasa uli amemfunga ni mshukaji. Na unasikia naenda na hizo vitu kule kwa mlima. Anaenda. Na kuna siri kile Mungu ananiambia umeficha. Hebu toa hiyo siri. Mungu ameniambia kuna siri kile ambacho umeficha. Wewe toa hiyo siri haraka. Toa haraka. Ilikuwa. Eh. Haraka. Eh. Ulikuwa unamtaka. Au ulikuwa unataka awe bibi yako. Hebu sikia sasa. Na si wewe kwa bibi yako. Eh. Alikataa hiyo kitu kwa ndoto. Eh. Akafuka. Eh. Akafuka. Akasema. Eh. Mimi siwezi nikabade usiku. Eh. Kiana bora kwa watu wa Mungu. Eh. Kitaumia mwenyewe. Eh. Huku ni madhara hiyo roho. Eh. Hiyo roho ikatoka. Eh. Haya. Hebu ina mkono yako hiyo. Ina mkono yako. Hapa tunaingia kwa hiyo madhabahu ya mtumishi. Tunaiweka upside down. Katika jina la Yesu. Haya kama watu hapa. Kuna moto, kuna mshukaji, kuna moto, madhabahu yake, yote ivunjike, yote ivunjike, vunja hiyo madhabahu mwenyewe, vunja, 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 kwani navunjiwa wapi? Vunja, vunja, vunja hiyo madhabahu, vunja, vunja, hii ni madhabahu ya usherati, vunja madhabahu yote, vunja yote, huyo mshukaji ni msherati, vunja, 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 madhabahu yote ya usherati na usinzi, vunja yote iondoke, iondoke. Uwi. Iyo toki hote kwa jina Yesu. Iyo toki nisi kaona. Iyo. Iyo toki. Kwa jina Yesu. Nimefote utuwa wako na kumezaka. Kibia kusimu haka. Kibia kusimu mwashirie. Mwashirie haka. Ashirie zina hake na haka yake na watoto. Mwashirie haka. Mwashirie. Kila magano uyekeza kwake. Naishoma na moto. Naishoma. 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 Na kucha fuja utuwa wako na kumezako. Kila kufungo umemwekea. Nimefute. Kwa jina la Yesu, patani yako, na inanua la lua.
Jesus mighty name. Na huyu mchungaji anatumiaga mpaka manyoka. Huyu ako na manyoka. Na juu dada anafungua na manyoka usiku. Manyoka ya kiroho. Nimeita kule iko kwa jina la Yesu. Ikufe. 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 Ikufe kwa jina la Yesu. Ikufe kwa jitoa yote. Toa zote katika zote. Sosote alikupatia. Toa yote. Toa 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 toa. Leo ni siku ya kufunguliwa. Leo ni siku ya kufunguliwa. Kula walikuigiza. Nasema utoke huko. Toka kwenye shimo. Toka kwenye milima yao. Toka huko. Toka huko. Kila pete alikuwa kwa kiroho. Toa hiyo pete ya usherati. Toa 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 toa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hebu fikiria hivi. Wewe unapenda sana kuchangia kwa na kupinyia kwa tisho na mchungaji. Na mchungaji. Meno kazisho. Niko kako menya doyo doyo wewe. Wewe. Wewe nani? Haraka. Haraka. Moto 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 leje nipoti haraka. Na kushawa sahi kwa jina la Yesu. Wewe nani? Kwa hiyo. Wewe nani? Wewe nani? Wewe leo kiaraka. Atutaki kitu zako. Leo tumehamisha. Wewe nani? Wewe nani? Wewe. Okay haraka. Arudisha sauti. Sauti ikuje. Sauti ikuje. Sauti ikuje. Utawala wako na nguvu zako. Nimezivunja zote katika jina la Yesu. Ninashoma kila magari yako. Umaskini na magonjwa ataki zote umemwekea nimezishoma na moto nimezishoma na moto. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Ati unataka uwi uwi unataka nani? Ni mtu huyu ndiye adomahoi hapo. Eh? Mtu huyu ndiye adomahoi hapo. Eh? Kama kama mtina mengi kubareta ule kwake. Ale romega yani. Huyu anasema nini? Ya kale wa mbele nafanya kwa kaiwa, kwa kaiwa kama mtina kwa hiyo. Unaijoke ukakai. Aya, Mungu amekwisha. Mungu amekwisha. I set you free in the name of Jesus. Jesus name. Ninarudisha maisha yako mazuri. Na usiteseke na usigojeke in the name of Jesus. Simama. Simama. Wewe. Wewe. Yeah? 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 Simama. Hebu simame. Simama. Mabotu ishe. Mabotu ishe kwa jina la Yesu. Mabotu ishe. Mabotu ishe. In Jesus name. Nani mwingine na yeye? Wewe. Wewe. Wewe nani? Wewe nani? Yeah. Yeah. Chocho. Chocho yake. Umefanya nini? Yeah. Ati chocho. We, karibisha maikomori kidogo. Unaua. Unaua. Yeah. Unaua nani? Unaua nani? Unaua nani shoshu? Unaua nani? Unaua nani? Unaua nani? Unaua familia yote. Wewe mkoja ulikuwa. We, hebu simama. Kuja shoshu, simama. Simama, hebu simamisha. Tunaongea kama umesimama wewe. Simama. Haya. Atenaua. Naua nani? Naua. Eh? Wewe uko hai kwa nini? Uko hai. Uko hai. Unaua wapi? Naua. Na nini? Naua na nyoka. Nyoka. Nyoka kutoa wapi? Iko kwa nyumbu. Iko kwa mchungu. Ulitoa wapi? Ulitoa wapi? Nilitoa Luda. Eh? Luda. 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 Eh? Ukanunua. Pesa ngapi? Oh yeah.
Yoka ulinua pesa kami. Eh? Uliuza siapa? Ukanua Yoka. Hebu sikiliza. Na wakia. Hebu sikia, simamisha kidogo. Nataka tuende pole pole usikie. Nawaambia kama takoida tunafika na nazo zimetolewa vitu kubwa sana. Huyo ameuza chapa akanunua Nyoka. Sasa umeua watu wangapi? Watu wangapi? Familia yote. Aya. Wengine ni wajibu. Hesabu. Wafanyiki wangi. Wengine wamekataliwa na familia. Umeua pia. Sasa tunakuua. Sasa wewe tunakumaliza. Wewe shesho utamaliza pengine. Leo kila madhabu yako yote na ileta shini kwa jina la Yesu. Madhabu yote ya kishabi na uganga, kuja ufanyie sadaka zako hapa, kuja ufanyie sadaka zako hapa kwa jina la Yesu. Tafuta fuita utawala wako na tomeza yako. Shoreka shosho, shoreka hiyo madhabu. Ile Nyoka, ile Nyoka nimekamata kwenye mbegu ya kiroho. Naiua, naiua sahi kwa jina la Yesu. Naiua in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Angalia hapa. Maroho za shetani. Angalia macho. Tunakusoma. Fungua wote umefunga wewe sasa. Fungua hapa. Fungua. Fungua. Fungua wote. Wale wote umefunga. Wale wote umefunga. Fungua hapa. Fungua hapa. Fungua tu hasa una pesa sawa. Fungua hapa. Unafungua. Unafungua. Mkoa gapi? Yaani mkoa gapi? Unaenda sasa hivi. Waita hapa. Waita hapa. Waita na majina. Waita hapa. Nisikie waita. Waita wakuje mwende. Usini. Waita wote. Ita wote, ita wote, ita wote. Kimbia nikusimu. Kusimu hapa. Kimbia. Kimbia na usijie kwa mtu mwingine. Kimbia kusimu. Kimbia kusimu. Ona shimo. Moja. Mbili. Tatu. Bele mouse. Jesus. Atenuza shamba haki akaume Nyoka. Akanume Nyoka. Kwa Israeli. Na unasikia huku watu wanakufa kukufa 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 kukufa. Tuko na mashida wa janeni. Sisi tuna mashida. I set you free in the name of Jesus. Simama. Sasa wewe ukiuliza mtu anauza shamba akanunua Nyoka ya kumaliza watu. Wewe, hebu niulizie mwenzako. Sisi tukichukua tunaitaka na nini? Hebu muulize. Tukijifungua, wewe unaenda wapi? Wewe unaenda wapi? Hapa nikupitie mtu. Niita mzee wapi? Eh? Wewe. I set you free in the name of Jesus. Lala. Lala. Mwezako. Kama wewe mbeleji, hebu fikiria hivi. Aliyetufunga ameuza shaba akatunue Nyoka, na ipo kwa mtuki na ninyanya. Ule mtu ambaye anafaa kutubariki sisi, yeye ndiye anatumaliza. Unasikia hiyo Biblia inasema vizuri sana, anaua, anaua kumaliza watu ambao wamekufa. Wewe na wewe ni nani? Shomeka na moto. Kashwe. Shomeka na moto. Hebu ni nyuma kidogo usigogo wewe. Rudi nyuma kidogo. Shomeka na moto. Leti hapo. Hebu leti hapo. Leti hapo. Leti hapo. Taidi na kasirikaka sana. Wewe. Wewe na wewe. Yeah? Moto. Hebu weka mikrofoni usikie. Unasemaje? Ongeza sauti. Ile moto iko hapa. Ile moto iko hapa. Eh. Yeah? Hata unyako mandita kakai. Wewe unaita mungu yani? Yeah? Wewe ni nani? Wewe. Leta sauti. Leta sauti. Leta sauti. Leta sauti. Leta sauti. Leta sauti.
Okay, Alaka. Unafanya nini sasa? Unawafanya namna gani? Unawafanya nini? Alaka. Leta maneno. Kuna kitu unafanyia? Nini hiyo? Hiyo nini? Hebu acha mikono kutoka. Toka tu. Hiyo ni nini? Hiyo ni saini gani? Hiyo ni nini? Niambie, Alaka. Hiyo saini ya nini? Kufuka. Kufuka nyota. So ni nyota au umefuka? Ya nani na nani? Ya huyu. Ya huyu? Ya huyu. Na ya sister yake? Yo haujafuka? Umefuka pia huyu? Huyu. Huyu? Huyu. Umefuka? Nishika. Umeshika hivyo pesa yake? Pesa. Pesa. Hiyo pesa yake ni fiki sana. Wewe ni nani? Who are you? Okay, haraka. Wewe nani? Neiba. Kwa hivyo kwa hivyo kwa pesa. Eh, ulipatia pesa? Pesa yao walikuwa watauza kutuwi shamba. Aka nilikuwa kwa hivyo kwa hivyo shamba yao. Eh, ilikuwa kapi? Nilikuwa kwa hivyo kwa hivyo juu ya hiyo shamba. Wewe uliuza mama, uliuza mama yao? Mama yao. Mama yao. Nikaru nilikuwa mama yao. Sasa huyu. Nota yake mkubwa. Ananimulika sana. Masa kwa maombi. Minaona huyu watake ni mbalisa. Huyu ni atakuja kumaitisha hiyo mami. Masa na mbalisa. Sasa wewe ulifuga pesa. Na sisi tumekuja kufugua. Awezi. Awezi. Lakini. Hizi umefugia wapi? Ni kwa mganga, ni kwa mshawi, ni kwa mshirikina. Umefugia wapi? Kwa mshawi. Kupo ni umefugia? Pesa yake. Ulitoa pesa kapi ndio umfuge? Pesa yake. Pesa kapi ulitoa? Pesa mingi nilienda huko na pesa yao. Unaona ile pesa yao? Nilikuja nikawapea hivi kwa kasha. Huyu akatenda akatenda akasema pesa hiyo zilipwa nusu. Aya kikaona huyu anachanganuka. Najua na wewe. Na kumaliza. Kumwendea wapi? Kumwendea huko. Walangu tiarienda huko mpio mpio nikawadanganya. Wapi? Kaeni hapo. Wapi? Huko mbele. Walangu tiaritumika. Walangu tiaritumika akakuja kapea hiyo pesa. Nikakuruka hata wasipa nambi. Ae, nisikikuwa hata wakanya kazi hawa. Hawaidani nyumbani? Kwa sababu yako? Na nataka na hiyo ingine, hiyo shamba ingine nalikuwa. Hamuendani nyumbani? Nalikuwa hiyo shamba nana. Mara ya mwisho ilikuwa hini, wenda nyumbani. Hebu nisikie Queen Sister akisema hapa. Mara ya mwisho mwenda nyumbani hini. Hiyo ilikuwa hini. Mwezi wa ile. Pesa mkapeleka wapi hizi mbili za shamba? Hapo ndio mambo ilikuja ikaharibikia. Sasa huyo ni jirani mko nilete ama ni jirani tu? Jirani. Ni alikuwa ameuziwa na mkate pale. Alimuzia shamba. Then tukakuwa tuko na issue na taito hii. Tukamwambia chukua atakuwa na ndio lete upasude. Basi alikuwa amefikia kitabu. Tukamwambia hiyo shamba hakuna mtu. Mimi mwenyewe nilisema wale walikuwa nalima huko hapo. Mimi na hapo nilima huko hivi. Nikamwambia watokee. Sasa huyo naye. Akapiga simu akasema anataka atuzuie hizo vitu zinatoka na pia kitu kumpea hiyo. Pia aende kupea pesa ya nini? Hii imebaki. Ya kutoa. Oh, ya kutoa title. Nikamwambia ya kutoa title. Hii si pesa mingi. Pata shamba yetu ikae. Niko
Batara dunia, Batara dunia, Batara dunia. Si Unau, Nabi dan Nefat nama Bapak Mabaya. Hai, tak. Tak bilang ya, tak bilang. Ya, maksud ya, tak sawa, toka tu. Toka tu. Tumekuja kufukua yo, yo nyota umefuka wewe. Wewe. Nawe jua nini? Nini? Eh. Hiyo shamba ingine. Eh. Ushukue shamba ingine. Sasa ukifungua nitakutumia wapi? Oh, nikifungua utashukulia shamba ingine wapi? Eh. Nitakuacha. Atumenita rani. Nitakufungua mpango yangu. Nakwambia wewe, kwanza wewe unamulika huyu, unataka abarikiwe sasa. Unataka ukimwombea ombea hapa aje. Sasa nini hamtaki abarikiwe? Usijaribu. Eh. Haraka haraka. Fungua pesa. Haraka. Haraka kabarikiwe kwa jina la Yesu. Kila mifuko ya mifuko zake zote nimefufuruka zote nimefufucha. Umefukua yote. Pesa. Iliki. Ngona iliki. Huyu ni pesa. Eh. Aya, in Jesus name. Hey. Hey. In the name of Jesus. Shemeka na moto. Shemeka na moto. Shemeka na moto wewe. Wewe. Haka ni karibu ni. Tosh. Ikikuja kwa madhabahu lazima iwe marehemu. Wewe una shuka yako hata ya shuka isingeanguka kwa madhabahu. Ikianguka kwa madhabahu unatokano. Wewe. Wewe. Haraka, lete ripoti. Ripoti, ripoti. Na kushoma na moto. Sai kwa jina la Yesu. Shemeka, shemeka haraka. Wewe nani? Unasumbua familia. Wewe nani? Haraka. Wewe nani? Wewe ni nani? Wewe, unaongea? Lete kisu hapa. Unaongea? Unaongea? Kwa nini unaongea? Ongea haraka. Ongea haraka. Ongea haraka. Wewe nani? Na kushoma na moto. Wewe nani unasumbua familia? Eh? Wewe nani? Wewe nani unasumbua? Ya kwanza. Ya kwanza. Hawezi barikiwa. Ehe. Ehe. Ya pili. Atembea sana huyu mama. Ehe. Ehe. Unajua anaomba sana. Ehe. Anaomba sana. Ehe. Sasa unatakaje? Unataka aishi kabisa? Akona mali. Sasa. Sasa nikuja huko. Ikafirisha bwana yake. Ukafirisha bwana yake? Bwana yake ana kitu. Kitu kile. Haraka. Umefuka sasa nini na nini? Nimefuka vitu zote. Zote. Na wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe nani? Mimi ni jirani sake. Ni jirani. Jirani? Oh, wewe ni jirani. Mimi ni jirani. Unajitaka nani? Unajitaka nani? Lete jina. Lete jina haraka. Mko wiki. Lete yako moja. Unajitaka nani? Wewe unamfilisisha. Jirani. Wewe. Naleta moto kwa. Okay haraka. Nafuta hiyo madhabahu iko nayo. Hiyo madhabahu yenu mmemwekea. Nafuta fuja yote katika jina la Yesu. Nafuta. Nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Chukua vilago zako na uhame. Toa vilago zako zote kwa hii familia. Toa kwa yake. Kibiraka wewe. Kibiraka. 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 Haraka haraka haraka. Haraka utoke kwa maisha yake. Toka na uhame hata kwa watoto na kwa ndoa. Kwa jina la Yesu. I set this family free. In the name of Jesus. Sisi ndo wa mashaki hako hapa. Kwanza. Sisi ndo wa mashaki. Wewe. Leta ujumbe hapa. Wewe nani? Wewe nani haraka? Haraka. Ti wewe hoja. Hapo tio kitakuwa ina mogopo. Hapana. Hapa ni kufungua leo. Mumetutesa sana. Wewe ni nani? Haraka. Wewe nani?
Iya ini nih. Mama tim simam. Ya. Simam, mesti mami siapa yang saya dia? Hai. Ini nih di sasa. Moto. Moto siapa yang bisa? Iya saya ini. Iya ini. Iya ini. Dia jai. Aduh. Iyo ni anini sign. Nataka uniambie haraka. Iyo ni anini? Iyo ni anini mweka? Ye? Iyo ni anini? Hati. We. We. Wataka nishuke hapo huko. Haraka. Hii sign ya nini? Mwasema. Mwasema. Sasa we nani? Uyo. Shika hapa. Simami. Asha, siwasha kulala. Washeni kulala. Huyu ataongea kama amesimama. Hebu simama. Angalia huko, mwangalishe huko. Simama, simama, simama. Haya, tokeni sasa. Toka sasa. Itaenda mochi. Na fucha utawala wako na gomesa. Kila madhabu yote ya shetani. Yote unatumikishwa. Nasema itakuwa. Wewe nani nasumbua mama? Wewe nani? Wewe. Sister. Sister Ilu. Sister Ilu unamfanyia nini? Umeingia kwa madhabahu gani? Jesus, my dear. Aya, eto. Doka keti. Udi anapiga watu. Wakupiga watu wako hapa. Shhh. Wewe wakupiga watu. Wewe, kuja hapa. Kaa vizuri, nikuone. Kaa vizuri, nikuone. Kaa vizuri, nikuone. Kaa vizuri, nikuone. Wewe. Shhh. I paralyze your kingdom in the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. The
the name of Jesus. Mama mwiki, hebu mlete hapa. Lete hapa. Ataongea akiwa hapa. Nakutetemesha kwa jina la Yesu. Nakutetemesha na kutetemesha ufalme wako. In the name of Jesus. Umebakisha nini kwa familia? Wewe unawatesa. Umebakisha nini? Wewe. Eh, maswali utajibu. Shika hii mikuwa. Maswali utajibu. Utawapiga wote. Na wewe utakuja. Wewe sasa ukipiga wote. Atakuja kuolewa na nani huyu? Si wataogopa. Eh? Wewe. Eh? Ongea haraka. Ongea haraka, wacha maringo. Wacha maringo. Eh? Eh? Yeah? Umebakisha nini kwa familia? Yeah? Bakisha nini? Yeah? Umebakisha nini? Ini kan ada kapan? Ini kan ada kapan? Ini kan ada kapan?
Hapa. Hapa. Simama. Kuja Beth. Kuja simama. Simama. In the name of Jesus. Na kutenganisha na kila ufalme wote. Na kuweka kwa agano la damu ya Yesu kwa maisha yako. Hautateseka na hawatakuona kwa jina la Yesu. Jesus name. Lala. Lala. Na wasikusubue. Lala na wasikusubue. Wasikusubue hata kidogo. In the name of Jesus. Mwingine ni huyu. Mwingine ni huyu. Mwingine ni huyu. Wee, Morris, kukamata ni kukamata. Hata kuna kukikona hinyari kente mwini. Na wala iko mele tukula tuirangu. Rudi nyuma kito. Rudi na hapa hakuna watu. Rudi nyuma. Rudi na hapa hakuna watu. Ujah.
Wait, nani,